Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na tupo katika kwenda kumalizia tena kipengele hichi cha exceptions. Na video hii leo tutakwenda kuona jinsi ya kudisplay default error message ambayo tunapatiwa na Python ambayo inatokana na exceptions itakayojitokeza katika kodi zetu. Tulipokuwa tunajifunza huko nyuma, tulikuwa tunaona tunatumia hii handler ya except kuweza kuweka ile exception error name yetu hapa na kutengeneza error message yetu sisi ambayo tunahitaji iende kutoka. Lakini sasa inatokea muda mwingine unahitaji kuweza kutumia ile default exceptions error message ambayo tayari Python wanakuwa nakupatia. Ipi hiyo message ambayo naiongelea hapa? Wacha niweze kukuonyesha kwanza kabla kwenda kuona jinsi ya kuweza kuitumia sasa. So tufungue terminal yetu tuweze kurun, na program hii ambayo na run ni ile ambayo tumejifunza katika video zilizopita, gross_pay. Okay, ukiangalia hii program tayari tuliweza kujifunza wakati tunatumia try and except kwa mara ya kwanza. Niliweza kutumia mfano huu, ndio faili ambayo nimeirudia kwa ajili ya kuweza kufahamishia hiki ambacho leo nataka uweze kukijua. So tuweze kuingia katika folder letu la file, then tuweze kurun py gross_pay.py how many hours you work. Okay, na hapa tukasema endapo user ataingiza let's say 6 masaa aliyofanyia kazi, akaandika 6, na kumbuka variable ambayo inaenda kuhifadhi data atakayoingiza hapa inakwenda kuchukua data ambayo ipo katika hali ya input. Sasa ikitokea ameingiza string, inakuwa error inayoweza kujitokeza ambayo ni exception error itatokea. So acha tuweze ku click enter hapa. Error hours worked and hour pay rate must be valid. Tayari except imeweza kufanya kazi. Okay, so let's say hatupo na except wala try hatukuweza kutumia katika programu yetu hii. Nataka nikuoneshe ile message ambayo naiongelea leo katika video hii. Okay, kabla ya kwenda kukuonesha jinsi ambavyo utakwenda kuidisplay hiyo message. So wacha turani tena. Tuingize hapa let's say 7. Click enter. Unaona tumepata exception error imeweza kujitokeza. Jina la exception error yetu ni hii value error. Lakini hapa kuna huu ujumbe. Ujumbe huu ndio huo default message ambao unaupata katika kila exception itakayokuwa inajitokeza. Hii value error inakupatia ujumbe huu. Ikitokea ile file input and output error inakupatia ujumbe wake. Ikitokea ile exception error nyingine nao ina ujumbe wake. Kwa hiyo kila exception error ina jumbe yake ambayo inakuwa inakuonyesha kwa nini error hiyo imejitokeza ama kuna shida gani. Okay, sasa kitu ambacho tunakwenda kukifanya leo ni kutengeneza programu yetu kutumia except handler kuweza kuchukua hii ambayo itakuja kutoka katika ile exception error ambayo itajitokeza. Default error message ambayo tunahitaji kuitumia inatokana na Python. Hatuhitaji kuweka sisi yetu wenyewe. Ndio kitu ambacho tutakwenda kujifunza hapa. So moja kwa moja jinsi ya kuweza kufanya hivyo ni very simple. Unajua inapotokea hii exceptions error inakuwa inatengeneza object ambayo hiyo object inaenda kuhifadhiwa katika memory ambayo inahifadhi ile message. Umeona sasa the way ambavyo unaweza kuinteract na hii object na ukapata ile message just kwa kuweka tu let's say value error, jina la exception yako, ukaacha space ukaandika as error. Hii error unaweza kuweka jina lolote tu, inaweza kuwa error, inaweza kuwa message, kwa mwenyewe tu name yote ambayo unahitaji kuweza kuitumia hapa, lakini hakikisha unazingatia masuala ya naming yale kama unavyo name variable. Okay, so mimi nimetumia hii error. So hapa katika message nitafuta na nitakuja nitaandika hii error. Sasa hii error itakwenda kuhifadhi default error message ya hiyo exception ambayo ni ya value error, ambao ni mstari huu wa mwisho unaouona hapa. So kinachokwenda kufanyika hapa, inaenda kutolewa, inaprintiwa mstari huu tu ikitokea hii error imejitokeza. Kwa mfano acha tuweze kuona hapa clear screen, then acha tuweze kurun enter how many hours you work. Nitaweka mimi hapa 4, click enter. Invalid
literal for int with birth 10:4. Umeona ile default message ambayo inakuja katika ile exception error ndio ambayo imekuja imedisplay hapa kwa kuweza kufanya kitu kama hichi. So unaanza except handler yako, jina la hiyo exception yako ambayo unategemea inaweza kujitokeza hapa katika try block yako, na baada ya hapo utatumia keyword ya as, utaweka hapa jina lolote kama ni message ama utaweka error ama utaweka kama nilivyoweka mimi error hivi, haina shida yoyote. Then una print. So moja kwa moja error message ambayo itakwenda kutoka hapa ni default ile ambayo inatolewa na hii programming language ya Python kulingana na hiyo exceptions ambayo imejitokeza. Very simple kama hivi ambavyo umeona. So unaweza kujaribu huko ukafanya mazoezi na ukaelewa zaidi vizuri jinsi gani ambavyo unaweza kutumia ile default error message ambayo hiyo exceptions inakupatia. So asante sana, like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Una maoni, una maswali, kama hujanifahamu sehemu unaweza ukaniuliza katika sehemu ya comment ya video hii nikiweza kujibu huko, na mimi nawe tukutane katika video ijayo. Tutakuja kuendelea kujifunza kitu kingine katika kukamilisha tena hichi kipengele cha exceptions, na tutakuja kuangalia else, jinsi gani ambavyo inatumika. Kama unavyofahamu unaweza kutumia try, except, else keyword ukaitumia pia. Tutaona jinsi gani ambavyo inafanya kazi, na baadaye tutaangalia final clause inavyotumika. Tumeona try and except handlers zinavyofanya kazi. Je, finally inafanya kazi vipi? Tutakuja kuona pia. Asante sana, tukutane wakati mwingine.